job. No tour of get. Asap aku habis tuh. Enak dong, jauh tuh nata amisnya. Ini sebenarnya kalau aku mau nanti gak ini kok nong kayak aku boleh Pak di Mbak Cimba ya. Mbak Cimba ya. Ini sebenarnya kalau mau kusudira Mbak Cimba itu di apa yang muncul itu siapa di kiri. Masa itu bandung kongkian nasi kakak minta si bibi nanya kak aja kan pola kak, susu dia ada ucari sah. Wewe umtaji kabisa unaujua jinsi ulivyo. Wewe uitie mwizi huko kabisa umepola wewe mimi sikusikii. Eh? Au da unifanyia mchezo? Hamna. Ila mimi namjua yule pale. Sio namjua yani sio kumuona. Yule unamjua sio kumuona, mimi sijui. Ili brother ya kuelewa. Basi mmoja kuniambia. Hapa kuna yule kutafuta na nikimbia. Kweli? Hapo mimi tu eh simu yako sio mkachukua kaibola. Ni kwa mimi stress. Hapa na simu yake. Mimi sikuamini kali sikuamini. Kwa nini nikimbie? Kwanza kunikimbia tena kunani? Mimi sio mmenuliwa. Kulimtata. Asa ina kama huyo. Bwana mtata. Eh eh. Fundi mtata. Huyo. Bwana mtata. Eh eh. Ana gharama. Wewe ndo muhusika na unajua kila kitu. Ndio nashona wewe au? Hata mimi ndo nashona, lakini sio jukumu langu eti mimi nije nikwambie wewe. Wewe jukumu lako ni kumuuliza mkeo. Fundi mkubaliana naye shilingi ngapi na mpatana naye shilingi ngapi, lakini usinilete mimi. Mimi ninaamua kukuuliza wewe. Kwani wewe rafiki yangu unaje bajani? Sasa mimi ndo najitaga na mkeo. Ha? Wewe vipi mwanangu? Yaani mimi naje daga na mke. Wewe ndakamuuliza mke wako shilingi ngapi umempa? Ndio afu yeye ndo yeye ndo ajakwambia aje kuzungumza na mimi. Sio aje kuzungumza na mimi. Wewe unanijua mimi. Wewe umenipa nguo mimi. Nenda kaongea na mke wako. Wewe unanijua mimi. Mimi sikujui wewe unanijua mimi. Kwa hiyo kiongozi atujuani, si ndio? Nataka hiyo nguo ikamilike na kuanzia leo hii sio kwangu kumuona na kuja kwa mimi. Asa kwa kuja mimi na Nenda mungu sana wewe. Sikiliza mwanangu, usijidiane siku. Wewe sio yule mwanamke akamuuliza mke wako. Wewe hapo ndio alitambua mimi, wewe sikutambui. Nani mtambua mimi hapa? Ni mke wako. Mimi nakusikia sana wewe. Mteja wangu mimi, mke wako toka. Nakusikia sana kwa maana mimi nataka kufundi wewe unakompeta. Wewe nenda mwanangu, mimi ndio mtandaona na utatamu na kusuini wewe nenda mwanangu. Unanijua. Usijidiane siku. Wewe unanijua. Wewe vipi?
Angekuwa navuta bange tungesema na mzingua. Angekuwa mbevi tungesema labla pombe. Mana akili zake zaidi ya bange. Mambo yake zaidi ya pombe. Karibu bwana. Fundi, nimekuja na kitambaa changu nataka unishonie. Tuone mzigo. Unashonaje? Hiyo mshono nichagulie wewe ila sasa nifanyie ugaigai. Ugaigai wa nini sasa na wewe? Ndio nakwambia nifanyie ugaigai. Nguo yangu saa 8 mchana kama inaita. Hilo bwana limeisha. Mimi nafikiri mpaka unakuja umeniamini yani. Kikubwa ni kufuata tu zile taratibu na kanuni ambazo nimezeka katika ofisi yetu kama kawaida. Nafikiri wewe mwenyewe unajua gani jinsi hivyo kwa mzee wa pasta. Unaona bwana? Na hilo lina shida limeisha. Na ulivyo mbabaifu vile vile nakujua. Wewe tunashonaje? Yaani leo sina mshona, utanichagulia huyo. Maujawai kukosea, kila kila kitambaa chuma. Bae sikuwa. Apo. Nataka unishonee nguo yangu mchana nikifika hapa sitaki maneno mengi. Hiyo limeisha hilo. Naona sasa umeamua kufuata taratibu. Apo. Mtu sasa niko na kauna pa. Pima tu hapo siali. Kwa nini siali? Sababu nakujua wewe ni mgaigai. Ugaigai wapi? Sometimes nanyi wateja mnazingua, mtu anaambia kabisa bwana mko aniachie advance nikanunua hata vifaa nianze kufanya kazi, naenda narudi. Kwa hiyo usijali, hela ipo, wewe fanya kazi. Hela ipo. Tumie basi, hapo sema hela ipo alafu sema baadaye unakuja kuchukua nguo yako, unakuja kuleta hela. Nafikiri mimi sasa hivi vifaa nitanua nini? Sawa. Fanya unitumie hapo chap kwa. Ili kazi iende vizuri. Oya, usijisaulishe bwana. Ukichelewa umejichelewesha mwenyewe na kazi yako. Haya. Sina lawama. Naenda fundi. Wewe ukishanitumia kila kitu ndio kinakuwa sawa, usisahau kunitumia. Fundi mtata, uyo, wana mtata, Fundi mtata, uyo, wana mtata, Ana garama, numa zake beche, itaka pesa, ule wako simpe na kuzungusha. Guo yako paka uko mejanya na visa. Sometimes no, sometimes yes. Angekuwa navuta bange tungesema na mzingua.
angekuwa mlevi tungesema labla pombe, mana akili zake zaidi ya bange, mambo yake zaidi ya pombe. Fundika sana huyo, mbona kisana.